Leo hii katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, tunaangazia jinsi kaunti maarufu kwa uzalishaji samaki aina ya kamba nchini China inavyochunguza muundo mpya wa biashara. Jambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kaunti inayojulikana kama maskani ya kamba ya China, Shuyi, iliyoko mashariki mwa mkoa wa Jiangsu nchini China, inachunguza miundo mipya ya biashara ili kupanua soko la ndani. Majira ya joto yanapowadia, tamasha la kila mwaka la samaki aina ya kamba linaendelea katika kaunti ya Shuyi na kuvutia makundi ya watalii kwenye kaunti hii ndogo ya kando ya mto kufurahia utamu wa samaki hao pamoja na maisha ya usiku huko. Tamasha la kamba sasa limeingia mwaka wake wa 23 tangu lilipoanzishwa mwaka 2000 na kuwa sehemu muhimu ya uchumi wa ndani. Katika kipindi cha miaka 20, Shuyi pia imepata njia yake ya kuendeleza sekta ya kamba kama vile kutangaza bidhaa mbalimbali za maduka ya kamba na kuwahimiza wajasiriamali kuwa na mitindo mbalimbali ya upishi wa kamba na ladha tofauti. Katika moja ya soko kubwa la kamba huko Shuyi, wageni na watalii wa ndani walikuja kuonja chakula maalum cha maji baridi chini ya rangi na harufu nzuri. Tamasha la kamba la mwaka huu limeratibiwa kuendelea hadi mwisho wa Agosti. Inakadiriwa kuwa tani nyingi za kamba zitatumika Shuyi katika msimu wote wa kiangazi. Kila asubuhi, masanduku ya kamba safi kupelekwa kwa muda wa saa 2 kutoka Shuyi hadi mji mkuu wa mkoa wa karibu wa Nanjing, ambapo huuzwa moja kwa moja kwa wateja wenye njia katika mgahawa mpya na duka la mauzo ambalo lilifunguliwa Machi na inamilikiwa na kundi la biashara ya kamba la Shuyi. Katika kaunti ya Shuyi kuna takriban migahawa 2000 ya kamba. Baadhi ni minyororo ya biashara, wakati mingine ni mikahawa ya kibinafsi ya ukubwa mdogo. Lakini meneja mkuu wa kundi la Shuyi, Crayfish, alisema kuwa waliamua kufungua mkahawa wao na kituo cha mauzo huko Nanjing ili kukuza tasnia hiyo katika miji mikubwa ya China. Kundi la biashara la Shuyi linasema linaendelea kutafuta njia mpya za kuboresha sekta yake ya kamba ili watu wengi zaidi nchini China waweze kufurahia ladha yake. Wakati huo huo, aina mpya ya kamba wenye ukubwa mkubwa na mzunguko mfupi wa ukuaji, Shuyi Red One, ilikuzwa kwa mafanikio na kupewa jina baada ya mahali alipozaliwa, kaunti ya Shuyi. Sasa kaunti inatarajiwa kufurahia umaarufu mkubwa kwa kamba yake mpya, ambayo ni kubwa zaidi, ina vibano vipana na ni mkali zaidi kuliko wale wa kawaida. Ikilinganishwa na kamba wa kawaida wa takriban umri wa siku 40, spishi mpya inaweza kufikia urefu wa sentimita 20, karibu sentimita 5 zaidi kuliko ile ya kawaida. Mzunguko wa ukuaji wake pia ni mfupi kuliko spishi ya kawaida. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.